wazee, wazee, wazee ya. Kalinye, kalinye, kalinye. Mina jibamba tuna mKey, man. Amazing stuff. Cheki vile keyboard ina transform your buda. Immediately you may download. And something else you can do with mKey is that you can send somebody money on Facebook. FB. Buda, kwa hivyo unajokuwa so FB ni my inbox soon ya aje baby. You can also use Facebook to send money. True story. Watu unajosewa na dhani na wachit. Siwa enjoy, man. Siwa enjoy. It is possible, man. Yeah, mtu kama mekuama ni inakombia buda, sina mobile man. Ina noma. Ingia Facebook pale ni kutumia mkwanja. Immediately. Na staki ati wewe usikose kwa ikitu. Staki kwa ati ni meenjoy solo Z. Alaka pia uji nice. Ingia kwenye Google Play Store. Download mKey and make more possible.